Kazi tu. Hapa kazi, hapa kazi, karibu, karibu. Haya, kale kama likangu uliniambia nikujie leo. Leo? Haya. Nilikupigia simu ama ulipitia, ama ni message ulipata? Tuliongea Wednesday, ukaniambia nikujie leo. Kwani Friday ishafika? Eh, fundi, wacha hivyo bana. Toa mali, toa mali. Lakini uzuri hata. Hata sijui kwa nini nachanganyikiwa na mtoa mkoko anakuja, changamka, changamka. Jeje ndo mkoko. Mm. Nakaa uko busy sana. Wezi ulikuwa nataka piggy bank. Ulikuwa unasema saving habit yako ni mbaya. Ulikuwa unataka mahali kuweka pesa kidogo. Kitu yako ni mzuri. Piggy bank inabeba na mkokoteni wewe. Kitu yako ni mzuri wewe. Hata mimi umeniambia mbwa mkokoteni anakuja nikashtuka kwa sababu haka ka piggy bank sasa unabeba na nini? Unabeba na mkokoteni ukienda wapi? Wewe nipigilie tu hii msumari ya nini? Ah wewe nipe mali yangu. Niende niende. Sirili kulipa pesa yako. Sipende mali. Karanja, si ndio? Mbao mbao, ni nini inakusumbua? Wale, kuna mtu mwingine kama naona kafumbi kila wewe. Utaacha matusi pia? Aba, sorry. Pigiba. Hapa hii ni kitogopo na mkokoteni hii sasa. Nimekuletea. Mpia huyu hapo na shida kama ndio. Ah, changamka bana. Mimi nakwambia umenishangaza. Unajua kuna kama mtu mwingine kafupi hapa kairawa karanja. Huwa mpaka piki banka na sana kanafuranga sana weekend. Sasa ile kitu imebaki ni nipigilie tu msumari hizi mbili. Nishike na ni saa hii tu. Nishikilie hapa, nishikilie hapa. Unajua unaweza kuwa comedian mzuri eh. Nishikilie hapa. Unaweza kuwa comedian mzuri. Comedian ni Eric. Comedian ni Eric. Hii ni ya nani? Nishikilie hapa eh. Hii ni ya nani? Simali yangu ndio hii naona ushatengeneza. Ni nini tunasumbuana? Si mtolee kitanda. Sindi hii nini mbao za kitanda? Si mtolee kitanda niende. Wewe uko na TV stand? Si. Oh, ile TV stand. Ile TV stand. Si bora TV inaweza kaje. Aya, nitolee kitanda yangu ni kitanda. Oh, yana ndio kitanda. Sumbuana hapa. Asi uliniambia iko ready. Kitanda iko wapi? Kitanda wewe. Weka mguu hapo katikati. So allowance ya hapo. Unalanga aje hadi kitanda? Nini tunafanya? Hadi kamoja na mwisho. So tuweke ifike utungapi 7. 7 foot. Ni kwa simu la mumeo. So unajaribu kuniambia? Ah ah, nyaraka ni kitu na ugora raka. Uko simu la mumeo. Nimeona. Nimeona kama wewe. Eh. Amenishinda kidogo. Hebu nishikie hapa. Fungua mkono kidogo tu. Si usiende kabisa hapo. Umesema mnarushana? Mm. So hiyo ni 3. Hiyo ni 6. Hii inatosha mkikosana anakaa hapo. Kwa hivyo unataka kuniambia hadi saa hii hujashona kitanda yangu? Ah? Wewe ndio ukiniambia nifikirie pesa kwa hiyo. Kitanda moja wewe una. Kitanda daka moja? Daka moja. Eh. Haya, sawa. Daka moja. Siendi. Anzona nayo saa hii. Si choki hapa. Sheketi hapa, keti hapa, keti hapa, keti hapa. Stoki hapa. Keti hapa. Haya, anza. Ngoja. Wewe utavunja hii bana, keti tu hapa. Wewe anza kitanda yangu saa hii. Mbona ulikuwa umesema gani maoga ni? Tutakosana. Mbona huko unauliza pesa unataka wewe? Vile nimeona rafiki, ngoja rafiki. Shona kitanda yangu. Kitu umeridha ni kitanda yangu. Kitu umeridha ni kitanda sio. Shona kitanda yangu. Vile unakunja hiyo mtungi. Shona kitanda yangu wewe. Kitanda yangu utashona sahi. Deposit ya stoki hapa. Deposit ilikuwa ngapi? Deposit ama nilikupatia pesa yote wewe? Sioni tu ulikuwa unataka pesa yote nza kupatia. Na unanishonea kitanda wewe. Unanishonea. Sawa. Kuja kuja kubebe mbao. Hii ni unnecessary. Ya kutoka na mbao. Hii ni unnecessary. Unanifanya nini? Hii ni unnecessary. Toka na mbao.
I'm going to go to the house. Take it. Imagine, I don't know, I'm not a recliner.